Mama nimeachia mambo. Kijana anafanya yake hapo. Kuna kevi huyo. Katika ubora wake. Ashakuwa trader huyo. Shamalizana naye huyu. Namdai dola zangu 100 zingine. Anilipe, maana nimefundisha Fibonacci na naitumia hapo sasa hivi Fibonacci. Naitwa Fibonacci jamani, Fibonacci. Fibonacci testament hiyo. Akiwa na Fanta pembeni hapo. Inaanza. Huyo ni mama scalping. Mama scalping. Anaonesha mambo yake hapo ya scalping. Dola 400. Zifika 400. Shabara. Nataka kusema sita bado dola 14. Sasa hivi nafikisha jana. Maliza soko la leo ufunge.